Nikukaribishe kwenye mazungumzo mafupi katika siku ya leo. Nitaanza na kauli inayosema sio kila neno linatakiwa kusemwa, na sio kila neno ni la kwako. Ni ishara ya kujitambua, ni ishara ya kutambua wapi panastahiki kusemwa, wapi hapastahiki kusemwa. Lakini lazima ujue bila kusema ni vigumu watu kujua. Kwa mfano, ni lazima utangaze kipaji chako. Bila kutangaza kipaji chako, ni nani atajua kipaji chako? Nani atajua nguvu ulokuwa nayo katika swala fulani? Lakini lazima ulinde kipaji chako. Lakini msingi wake ni kujitambua. Haya mawili yanakuja baada ya mtu kujitambua yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini, kwa wakati gani. Ndio maana tunasema kusema unachojua ni jambo moja, lakini jambo muhimu ni kuthibitisha ulichokisema. Maneno haya yanafungua utaratibu mpya wa mimi kukuhadisia kwa kina. Angalau kila ninapopata nafasi nazungumza machache. Kuna baadhi ya watu wanaelewa, kuna baadhi ya watu wanabaki na sintofahamu, na kuna baadhi ya watu hawaelewi kabisa, hawakubali kabisa. Hili ni jambo lipo katika safari ya maisha, na usihuzunike au usishtuke kwa nini huyu anifahamu. Hapana. Sifa ya Mungu kila mtu kumpa uwezo wake wa kuelewa mambo, uwezo wake wa kuendea mambo. Kila mtu na uwezo wake, lazima ulijue hilo, itakusaidia zaidi. Sasa ukifahamishwa, lazima ukubali. Aidha anayekufahamisha uwezo wake wa kukuchambulia ni mdogo kiasi kwamba unashindwa kuelewa au kumuelewa, hiyo kesi nyingine. Lakini kama unaelewa, ni vizuri ukabadilika na ukachukua hatua madhubuti. Kwa mfano, nilikuwa Iringa mimi. Nilikutana na dada ambaye ametumia ARV kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba kwa mujibu wa kauli yake amenifuatilia kwa muda mrefu sana. Aliamua kuchukua hatua kusema litatokea na litokee, lakini naamua kutafuta ufumbuzi, kwa sababu ARV ilimfanya akose mahusiano na mumewe. Na ni kauli amenihadisia yeye baada ya mabadiliko aliyoyapata kutoka kwa T.R. Msigwa. Lakini uamuzi ulikuwa mgumu, kwa sababu watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanazungumza kama alivyozungumza T.R. Msigwa, wanafanya kama alivyofanya T.R. Msigwa. Na sio hapo tu, tokea huko nyuma na kauli zinazosemwa na wanaosema HIV haina dawa, kauli zinaosemwa na wanaoamini wamesoma kuliko wengine ARV, yani HIV haina ufumbuzi. Utakula ARV, hatimaye utaiacha chumbani, wewe utaondoka, kwa maana ya kwenda kwenye udongo, kwa maana ya kufariki, yenyewe utaiacha ndani. Kwa lugha faswaha inaitwa karanga, kwa lugha faswaha inaitwa mashudu, ina majina mengi sana.